umewahi kusikia mfumo wa smart accounting? Ngoje leo nikuonyeshe ni mfumo wa namna gani. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa na wataalamu waliobobea katika sekta ya IT pamoja na uhasibu. Hebu tuone jinsi ulivyo. Kwanza kabisa, ikiwa umelogin kwenye mfumo, unapewa option ya kuchagua branch au ya kumanage multiple companies. Unazo. Kwa ufupi, unaweza kuwa na matawi mengi au kampuni nyingi na zote ukazimanage katika mfumo mmoja, ambapo unaweza kupata report za kampuni moja moja au tuseme tawi moja moja, na ukahitaji pia kuweza kupata zile ripoti za pamoja, yani consolidated reports. Kama unahitaji kitu kama hicho, basi smart accounting pekee ndio yenye uwezo wa kukufanyia hayo yote. Basi hapo unaweza ukachagua unataka kuingia kwenye tawi lipi, na kama ni multiple companies pia tuna uwezo wa kuset, maana mfumo wetu unaweza kaenda mpaka level ya branch na sub branches. Kwa hiyo ngoja tu run the system tuone tumechagua Dar es Salaam. Yes. Kwa hiyo hapa inafunguka dashboard ya financial statement. Unaweza kaona jinsi ilivyo smart. Ukiangalia hapa kwenye dashboard tuna balance sheet ambayo inakuwa inaji-update kila siku. Unaweza ukaona hapo jinsi ilivyo balance vizuri kabisa. Kwa kadri unavyo record zile transactions zako, then financial statements zinaendelea kuji-update. Kwa hii ni balance sheet, unaweza kaona, na income statement tumepewa hapo kama summary zinakuwa zinaji-update. Lakini pia kwa chini tuna summary ya dashboard au ya graph ambayo inakuwa inakuonyesha monthly salaries. Kwa kadri unavyozidi kurecord, inazidi kuonyesha kwa mwezi huo umeperform au umefanya sales za kiasi gani. Lakini pia unaweza kaona kuna graph ya sales versus revenue. Lakini pia ukiendelea unaweza kaona top 10 selling products, ili kuweza kujua katika bidhaa unazozifanyia biashara yako ni ipi ambayo inauzika sana. Kwa hiyo hapa unaweza kaona kuna vitu mbalimbali. Kwa uswara la uhasibu uko perfect kabisa. Unaweza kupata picha tu kwa kuangalia haraka haraka jinsi mahesabu yanavyokwenda vizuri. Yaani yamebalance na kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Then unaweza kacheck sasa hapa. Tuna sehemu ya accounting and reports. Kwenye accounting and reports utakutana na vitu vingi sana. Kwanza unaweza ka set chart of account, financial statement line item, zile FSLI au tunasema ni line ambazo zinaonekana kwenye financial statement kwa pale juu mtu akiangalia. Lakini pia unaweza ka define chart of accounts, zipo ambazo ni predefined, lakini unaweza ka modify ukaweka za kwako. Unaweza ka set account groupings, unaweza kapitisha manual journal entries. Tena hapa kwenye manual journal entries, kwa mfano unaweza kaona hapa ukitaka kupitisha kitu. Ngoja niingie moja kwa moja uone. Kwa mfano kama hapa nataka niingize labda, ngoja na assume tu niandike labda opening balance. Kama naingiza opening balance, labda pengine for labda tuseme for cash. Hapa natakiwa ni debit nini? Nita debit tuseme cash. Halafu nita credit, hapa tunasema ni retained earnings. Yes. Kwa hapa debit, kwa mfano nikaweka labda nina milioni 3. Unaweza kaona hapa wakati na type sioni button ya kusubmit. Kwa mfano hapa nikiandika kwamba milioni 3, unaweza kaona inaenda kujisum upande wa total debit, lakini hapa pengine labda umesahau nataka iwe credit. The moment tu umechagua kwamba una debit bank na credit cash, ndipo hii button ya kucreate inaonekana. Kwa unaweza kaona jinsi mfumo ulivyo na strong internal control, kwamba huwezi kupitisha kitu ambacho hakija balance vizuri. Kwa mfano hapa nikibadilisha tu nikaweka hata kama moja hivi, button ya kusubmit huioni mpaka ubalanceshe ndio unaweza ukaiona. Hii ndio smart accounting. Kwa hapo unaweza create ukaendelea na mambo mengine. Ngoja nikurudishe tena kule. Kwa hapa kwenye uhasibu unaweza kaona hizo manual entries, unaweza create payment voucher, receipt voucher, na kwenye payment voucher kwa mfano unaweza kacheck hapa kwa mara moja. Kuna sehemu ya create, then ukisha create zinakuwa na display hapa, unakuwa unaziona. Unaweza ka delete, uka edit, uka view, lakini hapa kuna controls kwamba sio kila mtu anapewa uwezo wa kudelete. Inategemeana na role uliyokuwa assigned.
Kwa hiyo hapa ni jinsi ilivyo tu, flow yake ni nzuri kabisa, mfumo uko safi, unaweza ukaona kila kitu kiko vizuri kabisa, yani hakijajificha ficha. Kwa mfano hapa nikiwa kwenye accounting reports, hapa tulipokuwa, juu kuna accounting operation, kwa chini kuna accounting reports. Kwa unaweza kuziona ukihitaji masuala ya bank accounts au kahitaji pengine bank transfer of fixed assets, operations zote hapo unaweza ukazifanya. Lakini pia upande wa accounting reports unaweza kaona bank transaction report, trial balance, income statement, balance sheet, cash book report, transaction per user report, general ledger, transaction expense. Kwa kuna vitu vingi sana, bank reconciliation, cash flow na kadhalika. Unaweza kaona mpaka changes in equity, accounting notes. Lakini pia huwa tuna uwezo wa kucreate budget na kupata report mbalimbali za budget. Kwa mfano budget versus actual amounts ambazo zimekuwa spent pengine. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza kuyafanya, including mambo ya bank reconciliation na kadhalika. Kwa nadhani unaweza kupata highlight hapo kidogo. Lakini pia kuna sehemu ya inventory, na kwenye inventory pia utakuta kuna sehemu ya operation ya hizo inventory pamoja na reports zinazo relate na hiyo inventory. Kama kawaida kwamba ukicreate kitu kinakuwa na sehemu ya kucreate new, then kuna sehemu ya kudisplay. Kwa kila kitu, yani flow yake iko very smart. Iko very smart. Kwa hiyo kile unachokifanya kinakuwa displayed. Kila kitu kinaonekana kwa urahisi. Kwa mfano tukija kwenye sales, utakuta sales zote hapa zinaonekana kwa haraka, lakini pia na reports zinazohusiana na sales unaweza kazi access haraka. Kwa kila kimoja kiko sehemu yake, ambapo inakuwa ni rahisi kwa user kuweza kuaccess vitu mbalimbali. Kwa mfano kama mtu anafanya cash sales, anaweza kaja hapa tu kwenye sales post. Unaona jinsi ilivyo smart. Kwa kama umeshasajili items zako zinajileta hapa. Kwa nikibonyeza tu kwa mfano hapa pap, kibonyeza customer shops labda, inajileta huku kabisa moja kwa moja. Kwa hapa naweza kachagua pengine hizo hela nazipokelea wapi, naweza kachagua mteja anayemuuzia ni nani. Unaona? Kwa hapa nikienda tena kubonyeza ile customer shops, zinajiongeza zinakuwa 2, nikibonyeza tena zinakuwa 3. Kwa hiyo zinakuwa zinajizidisha. Lakini nikichagua tena item nyingine kwa mfano customer auto, ni just kubonyeza tu, na kama una touch inakuwa ni very simple. Unagusa kitu kinajiadd. Kwa hiyo nikibonyeza hata kiwanja inajiadd. Na hapa chini kama utakuwa pengine ni mtu ambaye umesajiliwa na VAT, utachagua kama unahitaji no VAT, haitaleta VAT. Ukisema VAT inclusive ina compute VAT ambayo imekuwa included kwenye hiyo amount. Lakini pia ukisema VAT exclusive inaenda kucompute asilimia ile 18 ya kile kiasi ile amount, then inakuletea kwamba total including VAT itakuwa ni ngapi. Ukicreate tayari unakuwa umemaliza. Kwa hiyo nadhani unaweza kupata picha jinsi gani mfumo ulivyo very smart. Lakini pia unaweza ukatengeneza kama ni sales invoice, credit note na kadhalika. Kama kawaida nilivyowaambia kwamba kuna sehemu ya create na sehemu ya kudisplay kile ulichokicreate. Kwa mambo yote yanakuwa ni very smart, yanaonekana vizuri kabisa. Ndio maana mfumo unaitwa smart accounting. Kwa hapa kwa mfano ni create new invoice, na bonyeza tu hapa inafunguka namna hii, very smart kabisa. Kwa hapo utachagua kama ni tarehe ngapi inajileta, tarehe ya leo. Ukitaka kubadilisha unaweza change. Then hapa kuna due date. Kama ni siku utaandika labda siku 5, lakini kama umekubaliana kwa siku ya tarehe fulani unachagua by, then kalenda inajileta hapa. Lakini unaweza kuchagua pia customer. Then baada ya hapo kama kuna masuala ya withholding tax utapiga tiki hapo, utaendelea. Lakini hapa pia unaweza search item haraka tu unaandika, inajichuja tu hapo, unaweza kaona ukichagua na unit price inajileta hapa. Na ukihitaji pengine yawezekana una item nyingi, unaruhusiwa kuendelea kuadd. Kwa hiyo ukibonyeza tu vinaendelea kujiadd hapo, na utachagua pia kwa kila item kama kuna VAT, hamna VAT na kadhalika. Baada ya hapo una create invoice yako, inatoka vizuri kabisa. Kwa baada ya hapo sasa utakapokuja unaweza kurudi kwenye list ya invoices zako, unaweza ka view items. Unaona kitu kinaonekana vizuri kabisa. Ukitaka kucreate receipt tunabonyeza tu hapo, unaweza ukacreate. Lakini pia ukitaka kuprint ile document unaweza ukaprint, inaonekana kabisa very smart. Unaweza kujionea mwenyewe jinsi ilivyo kwa designed vizuri. Lakini pia hapo nimekupitia sehemu ya sales, kuna ripoti mbalimbali za sales unaweza kujipatia. Ukija kwenye purchase hali kadhalika pia utaona
kuna sehemu ya operations za purchases pamoja na create supply, mambo ya debit note, purchase invoice na kadhalika. Kama ni pro forma goods received note, kila kitu kiko mahali pake. Lakini pia ukija kwenye supplier and purchase reports, zipo za kutosha kabisa ambazo kila mhasibu anazihitaji. Lakini pia unaweza ukaona kuna sehemu ya human resources, unaweza uka create employee, mambo ya payroll, leave management department. Tena kwenye payroll hapa ni yani pako very smart. Ukiklik tu utachagua mwezi, una create hapa, utachagua unataka ucreate payroll ya mwezi wangapi, utachagua kama ni ya mwezi wa kwanza. Hapo ukiklik tu create payroll, yenyewe inaenda kutengeneza payroll automatically. Yani inaenda kuchaji vitu vyote vinavyohusiana na payroll. Ukianzia pay as you earn, kama ni mambo ya pension, kama ni masuala ya WCF, kama ni masuala ya SDL, vyote kutokana na jinsi ulivyo viseti wewe tu, vyenyewe inaenda kucompute kila kitu. Kwa tunavyosema smart accounting, tunamaanisha kweli it is very smart. Lakini pia katika mfumo huu unaweza ukafanya mambo mengine ambayo hata sikuweza kuyaongelea tu kwa sababu ya muda. Unaweza uka create masuala ya procurement kwa maana ya kwamba kuna sehemu ya store requisition, lakini pia kuna mahali unaweza kufanya purchase requisition, lakini pia mfumo unaweza ukawa na sehemu ya imprest kwa maana ya kwamba kwa wale ambao wanatumia imprest system, na hata una request kitu pengine kinatoka kwa mtu mmoja, kinakuwa kwa yule user aliye request, inaenda kwa mtu mwingine, ikitoka kwa mtu mwingine inaenda kwa naye check, kwa naye approve na kadhalika. Na kila hatua unayofanya unakuwa unapokea notification ya message. Ukiklik labda pengine unataka kurequest hiyo requisition, ukiomba tu tayari kuna message unaipata kwamba umeweza kucreate successfully, unapata kwenye notification message. Lakini pia unaambiwa imeenda kwa nani, kwa mtu pengine anaye check, ikitoka kwa mtu anaye check inaenda kwa mtu anaye pengine approve. Baada ya hapo itaenda kwa mhasibu kazi yake tu inakuwa ni kulipa. Lakini vyote vinafanyika automatically kabisa, kwamba unaweza kutumia simu, unaweza kutumia kompyuta. Kwa hiyo tunakuwa na mobile application kwa mfumo wetu ya, kwa hiyo kila kitu unaweza ka approve. Kama ni ku approve kwa kutumia simu, kwa kutumia kompyuta, ni wewe tu utakavyohitaji mwenyewe, na messages zinakuwa zinajituma kwa kila mtu ambaye anatakiwa pengine kufanya approval, kwa sababu sio muda wote tutakuwa tumekaa na kompyuta. Kwa hiyo inakunotify kwamba muda huu kuna action fulani inatakiwa ikafanyike. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, na kuna vingine vingi sana unaweza kuvipata ndani ya mfumo huu. Hapa nimeelezea tu kwa haraka. Kwa hiyo kwa nini usiujaribu mfumo wetu? Basi naamini kabisa umeweza kujionea features kwa haraka ambazo zipo, na kwa machache ambayo nimeweza kuyaelezea. Labda tu kwa kumalizia, kitu kingine ni kwamba mfumo unaweza kufanyiwa integration ya benki pamoja na mobile integration. Mobile integration kwa maana ya kwamba unaweza ukalipa, mteja wako akaweza kulipa kwa njia ya simu. Sio kwamba anaanza kubonyeza sio nyota ngapi, no. Anabonyeza tu pale kwamba pay now, kisha bonyeza na mfungulia, na mwambie bwana ingiza namba yako ya siri. Kisha ingiza tu, inakata, inatuma kwenye akaunti ya wewe mwenye mfumo huu au mwenye kampuni hii. Kwa hiyo na hiyo transaction mara tunavyofanyika kwenye simu inajirekodi moja kwa moja kwenye mfumo. Yaani double entry inaenda kupita. Kama inaenda ku debit benki na kwenda ku credit huyo receivable au hilo deni ambalo lilikuwepo, then inapitisha automatically. Kwa hata mtu akienda kulipia kama ni benki, tukifanya integration, then muamala ule ukisha depositiwa kama ni CRDB, kama ni NMB for example, then ule muamala una reflect kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hata bank reconciliation inakuwa ni very simple process ambapo huhitaji kuhangaika sana. Kwa naamini kwa haya machache ambayo nimeyaelezea umeweza kupata picha of what smart accounting can do. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza ukawafaa kama ni wenye maduka, wenye pengine biashara mbalimbali, zoni construction, iwe ni service company, iwe ni real estate. Kwa hiyo ni biashara yoyote ile ambayo inahitaji kufanya masuala ya kiuhasibu, then smart accounting is for you. Ila si hii tu, then mtaendelea kupata product nyingine ambazo tunazitoa. Watu na smart school, unavyoona huu ulivyo smart, na smart school iko very smart.
Kila kitu utakiona, nitauelezea katika video yake. Lakini pia tuna Smart Grant. Smart Grant ni kwa ajili ya masuala kama NGO na kadhalika. Kwa hiyo huko unakutana na mambo yote yanayohitajika katika kumanage NGO. Lakini pia huwa tuna Smart Finance. Smart Finance kwa ajili ya masuala ya mikopo au tuseme tu microfinance na SACCOS. Huko ndo kwenyewe kabisa. Na kila mfumo tunaoona basi tunakuwa na mobile application kwa ajili ya kurahisisha. Maana sasa hivi teknolojia ni kurahisisha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo naamini kabisa umeweza kupata picha ya nini unaweza kukipata kutokana kwenye mfumo wetu wa smart accounting. Kwa hiyo naamini kabisa ukihitaji kufanya kitu smart, mahesabu yako yakae vizuri, ubalansishe muda wote, then smart accounting is for you. Mfumo mrahisi, haujaficha vitu, kila kitu kiko wazi na kiko very smart. Asante, naamini umefurahia kuona mfumo wetu. Basi utaweza kupata zaidi maelezo ya huu mfumo pamoja na vifurushi vyake au bei zake kupitia tovuti yetu ya www.smartaccounting.co.tz. Kwa ukiingia huko utaweza kuona maelezo juu ya mfumo mzima, una features zipi pamoja na bei kwa kila feature. Kwa kila sehemu au kwa kila plan au kila kifurushi utaweza kuona bei yake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo ni bei ambayo ni reasonable ukilinganisha na features unazozipata. Kwa sababu hata kama ni reminders za wateja, unaweza kutuma message, kila kitu. Nadhani umeweza kupata picha ya nini ukitegemea kutoka kwenye mfumo wetu huu. Basi endelea kuangalia. Hii ndiyo smart accounting, where the numbers are smart and always smart numbers, smart decision. Karibu uendelee kufurahia kutumia mfumo wetu wa smart accounting.